nikiwa na dhamira ya giza moyoni, lakini macho yako yalinigusa roho, ukanibadilisha bila hata kujua. Kila uongo nilioficha ulikuwa unanivunja ndani, nikamwona upendo wa kweli katikati ya njama na chuki. Roho mbili, moja ya kisasi, moja ya wewe, zilipigana ndani yangu mpaka ukashinda. Roho mbili, lakini moyo ni mmoja tu. Nakupenda kweli, si uongo tena, ni wewe. Familia ilijaa maumivu ya zamani. Karibu. Ndugu wangu. Vipi? Fresh bro. Karibu sana bwana. Umepajiwaje? Bro. Bro bwana. Asante zaidi kusao nyumbani. Na kweli kabisa. Karibu sana ndugu wangu. Tena afadhali umefika. Ndio bwana mdogo wangu. Wasemaje mjini? Nashukuru Mungu tuko salama kabisa. Ndio. Karibu sana mdogo wangu. Asante bro. Nashukuru sana. Sasa nadhani unajua fika kabisa mdogo wangu nilichokuitia hapa. Yes bro. Najua ni jambo zito sana mdogo wangu, lakini hatuna budi kulifanya kwa heshima mzee wetu. Sawa? Sawa bro. Haina shida bro. Na nikutoa elfu kuhusu hilo. Nitaifanya kazi kwa weledi wangu wote. Na hili jambo linahitaji uwe jasiri sana. Wala wasiwasi kaka. Nimekuja kwa lengo hili tu. Lazima lifanikiwe. Najua fika chumba chako nakijua. Na najua umechoka na safari, basi unaweza kupumzika mdogo wangu. Usiwaze bro. Ndio. Wewe acha nikapumzike kidogo. Haina shida. Zawadi zawadi yangu, sikia maneno yangu. Moyo wangu umechagua wewe, sasa usinicheze. Nimekuja kwako, nimeweka moyo wangu mikononi mwako. Mapenzi yangu sio maigizo, nataka wewe, sitaki visingizio. Kama hunipendi Zawadi, niambie kweli. Zawadi, mambo vipi? Poa, mzima? Ni mzima, sijui wewe. Safi. Bwana, nimekupigia simu zangu. Okay. Hapana. Simu zako sijaziona kwa kweli. Sawa, vipi kuhusu ile swala langu sana nakwambia? Swala lako kwa sasa siko tayari kuingia kwenye mahusiano. Zawadi, jaribu kunipa nafasi hata kidogo nionyeshe hisia zangu kwako. Sawa, ila bado sina hisia na wewe. Yaani jaribu hata kidogo tu kunipa nafasi hata kidogo tu mama wangu. Hapana. Hamisi, naomba tu niheshimu. Nifanyie hivyo Zawadi. Mzee nakupenda. Hapana, haitowezekana. Mimi naomba niwahi. Zawadi, nipe nafasi hata kidogo mamangu. Zawadi. Zawadi. Zawadi, naambia kweli, kama unitaki usinitapeli, usinizungushe mama, naambia kweli, moyo wangu umechoka kusubiri. Zawadi, sema neno moja, kama ni ya kwenda niambie bila hofu, usinipoteze kama hela ya vocha, mapenzi yangu yamekushika kichwa. Kama barua mimi nitatoa, nitaenda kwa wote watelewa, mama yako baba yako watajua, nimekuja kwa nia safi kukupenda. Kaka samani. Bila samani. Mambo kaka? Poa. Mzima wewe? Fresh. Unaonekana mgeni hapa
Yes, ni mgeni ndio. Umefikia wapi lakini? Nimefikia hapo kwa mzee Mkude. Oh, kumbe ni mzee Mkude. Mimi mwenyewe nakaa mitaa hiyo hiyo tu. Samani? Bila samani. Mimi naitwa Salome. Samani, sijui mwenzangu naitwa nani? Mimi naitwa Mtolo. Oh, Mtolo. Kama utojali nilikuwa naomba tubadilishane namba basi ili tuendelee kuwasiliana. Oh, ni namba? Naomba simu nikupatie. Asante. Nitakucheki basi. Haya, poa. Salome shoga yangu. Unachi kitu? Shoga yangu, wewe niache mwenzio jamani. Hivi jamani kaka alivyo handsome vile. Muona ndio hivyo shoga yangu, niache tu mwenzangu. Aka. Chukua fegi. Wewe. Wewe amesio vipi? Hamna ndugu zangu. Sasa unajua tupo wote hapa rafiki yangu, tumekaa hapa tunapiga story. Ndio maana hata mada uchangie rafiki yangu. Mawazo ya nini? Shida nini? Wewe, demu wakati pale demu Zawadi. Zawadi kafanya nini? Mara zote nilikuwa nikimfuata yule demu kila nikimuelekeza, ndugu yangu mwenyewe si unajua. Mimi naelewa lakini sasa utakie ukaa hivi rafiki yangu, tumekaa kimetokea kitu chochote unajua mwenyewe hapa tupo kijiweni. Muda wote kinanuka. Umekaa kama hivi rafiki yangu. Dharau. Demu yule mwanangu ni mkubwa, kila nikimfuata nilikuwa mtu wa kunichomolea tu mara zote ndugu yangu. Si unajua? Yaani mara zote kama mtu wa kunichomolea, yani kila nikimuelekeza. Mimi nishakwambia kila siku. Yaani wewe mtu wa kiume mapenzi yanakuchanganya vipi? Tuna force mazingira mangapi? Mazingira mangapi tuna force? Nashinda hata kumuelewa demu. Nisikilize mimi ndugu yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Sisi hapa kitambo. Unajua? Alafu wewe ndio kutoka. Mimi siwezi kukubali ya mwanangu kesho ukae kama hivi tu kwa nani mtaani hivi tumekaa kijiweni alafu unakaa kama hivi nakuwa fezea. Sawa. Nitakuchukua, namchukua mwanangu Babuloja, tutamtimbia yule naenda tunamuelekeza sisi wenyewe watatu. Ananiumiza kichwa sana yani. Wewe unasemaje ndugu yangu Babuloja? Ndio kama hivyo sasa umemsikia alivyosema. Sisi tunamtega yule dem tutaongea naye. Mimi vivalo ninavyo. Nitafanya juu chini. Ili mradi mtoto uwe naye tu. Sawa. Wewe mwanangu afu nisipende upitie mazingira kama hayo. Kula kitu kwanza, usikula pia. Unajua? Hayo yote yashaisha. Nilikuja mjini bila jina langu la kweli, nikiwa na dhamira ya giza moyoni, lakini macho yako yalinigusa roho, ukanibadilisha. Samani sana. Wala sikuwa naona kama niko kwenye njia yako. Na wala haikuwa dhamira yangu. Wewe vipi? Au ulikopo nawe wapi? Wala hakuna sehemu yoyote ninayowahi. Nilikuwa naangalia mazingira tu. Kwa sababu ni muda mrefu sana toka niondoke hapa. Sawa. Kwa makini unapotembea. Lakini si vibaya kama tukifahamiana. Mimi naitwa Mtolo. Sawa. Mimi naitwa Zawadi. Nashukuru kufahamu. Mimi nadhani giza linazidi kuingia. Ungewahi tu nyumbani, isije ikakuletea shida. Sawa. Siku nyingine. Lakini upendo haukuuliza historia, ukatunganisha pasipo masharti.
hata kama dunia ilijaribu kututenganisha, hata kama uongo ulijenga ukuta, ukweli ulipofika ulivunja kila kitu, tukabaki sisi wawili bila hofu tena. Roho mbili, moja ya kisasi. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa pipi au jengo. Naona kingine miausho sana. Kumbe Babloja. Sorry Joanani ndugu yangu. Tunajua mazingira nilikuwa nimekaa hapa msikiliza shemeji yako afu nishampigia simu sana hapo kwa ndugu yangu. Basi poa basi fanya faster wenzetu basi. Fresh ngoa nche chingua hapo tuondoke zetu familia. Haina noma. Mimi nipo kwa nje hapa. Hakika. Nipo kwa nje. Babloja, mambo Poa, vipi hapo? fresh tu, mzima wewe? Asante bwana. Babloja, naona mzigo mkali hapa au vipi? Bwana, bwana mpira. Ndio hiyo Babloja, nitolee basi shilingi ngapi? 25. Wewe nayo unazungua. Sasa hapa jamani. Bwana unalialia sana tatizo. Punguzie jamani, mbona kwa hivyo? Sasa ni familia jamani. Kwa hela, kwa wewe swaiba 20. Haifiki bado kwa kweli. Sasa kidogo basi. Hapo haishuki. Chukua hata 18 na wewe, si unajua tena jamani. Mzigo wa moto umeshika jana tu. Hapa 19 uchukue hapa. Haichukuliki hiyo. 20 nikutolee. Basi ndio kwa hiyo 20. Ah, poa. Sambona ndo hela hii? Wewe Babloja, mimi nimekupa tu 10,000 lakini nikitoka hivi lazima nikuletee nyingine. Sasa mambo gani hayo? Yaani wewe tulia tu, hata usiwaze kuhusu. Yaani nikitoka tu hivi au hakika Babloja, mimi nakutanda kugia 12,000. Buku utakunywa hata juice, unajua tena. Unaona vipengele vyako? Alafu nikikusomea vipengele vangu unarukaruka. Babloja naye tulia. Mimi sishakwambia leo sana nalifikiria lakini Poa, tisha basi. Hapa si unajua ofisi. Si unajua mimi siwezi nikakuzingua mimi na wewe tena jamani. Mtoto sema katoa kidusu. Sema huyo mtoto mwenyewe rafiki yangu mazingira ya kuingilia kuhusu nyie mimi namna gani vipi muda mwingine sitakagi. Mtoto anasema analetea 22 mwanangu. Mwanangu sema yule mtoto Salome nasikia kwenye 1 na 2 ukitulia naye kwenye bedi. Ukimshikilia. Sipati picha. Kwanza sometime mwe nakaa hivi ningemchola japokuwa namna gani vipi naona damu yangu leo na mendea. Mtoto yule kaka vizuri. Sasa kakaa pale naona ndugu yangu udende huo unachuzika akasema tena. Basi nimekuona pale umekaa kwenye udende unakutoka akasema Babloja kashapagawa. Afu ananiambia ataletea 22. Sasa siri wewe.
Vipi mamtu? Jana mbona amekusikilizia sana na amekupigia simu au shiki, shida nini? Sawa. Kesho unatokea, si ndio? Usizingue basi kama jana, tunajua tena. Nywele zangu si unajua zishaka ovyo, afu shamesi uzishike nini? Hakikisha unawahi basi. Poa. Zawadi. Upo? Sawa. Natoka siku ile tulipokutana. Nzuri, sijui wewe. Mungu ni salama. Natumaini siku ya pili sasa tunakutana. Vipi? Ulifika salama nyumbani? Ndio nilifika salama. Au sahau tu. Wewe tena. Sasa unaanzaje kusahau kitu special? Mimi ndo nataka nikuache sasa. Zawadi. Mwanzo natamani tungepata siku ili tuweze kuongea zaidi. Sawa, sababu leo tumekutana, tutaonana siku nyingine. Basi ngoja nikusaidie. Umeona sasa? Siku leo umenipush. Leo tena unanipigia naye. Ile siku makosa yako mwenyewe. Ukaja ukanigonga. Leo ni wewe mwenyewe tena. Zawadi bwana. Ila samani. Mimi naondoka. Nilikuja mjini bila jina langu la kweli, nikiwa na dhamira ya giza moyoni, lakini macho yako yalinigusa roho, ukanibadilisha bila hata kujua. Kila uongo nilioficha ulikuwa unanivunja ndani, nikamwona upendo wa kweli katikati ya njama na chuki. Roho mbili, moja ya kisasi, moja ya wewe, zilipigana ndani yangu mpaka ukashinda. Roho mbili, lakini moyo ni mmoja tu. Nakupenda kweli, si uongo tena, ni wewe. Wewe? Zawadi. Umefika? Ndio nimefika. Naona tupo busy na simu. Hapana. Wala siko busy. Ila nilikuwa na peruzi tu. Nikiendelea kusubiri hapa. Wala sikuzani kama utafika. Naonekana sio mtu wa maneno yangu nini? Hapana. Wala sina maana hiyo. Kuna sehemu shangazi aliniagiza, kwa hiyo nilipitia kabla ya kufika hapa. Lakini nimekuletea zawadi. Chagua. Zawadi. Kikweli nimefurahi sana kukuona. Hata mimi pia. Unajua? Mwezi toka siku ya kwanza ile nakutana na wewe. Nilijikuta nikivutiwa sana na wewe. Zawadi. Kuanzia sasa nilikuwa naomba tuwe na mahusiano. Nadhani nahitaji muda kidogo wa kufikiria. Hivi uliniambia unaitwa nani? Zawadi. Maana ushasahau. Naitwa Mtoro bwana. Mtoro. Sawa, haina shida.
Hamisi. Vipi ndugu yangu? Nimechili kidogo hapo. Nimepiga sana simu shida simu. Nilikuwa nimechili hapo mwanangu kidogo, si unajua. Fresh. Sema kilichonileta hapa ndugu yangu, kuna kitu leo kinaniumiza sana. Yaani kama wewe ndugu yangu mimi siwezi kukufurahi. Katika harakati zangu huko ndugu yangu simekutana na yule mchumba yule nani yule Zawadi. Zawadi ile Zawadi. Yule mfukuziaga. Nimekuta yupo na fulana mwanangu ameshikana mkono, yani wapo kimahaba kabisa. Kwa hiyo demo anachukulia ile au vipi? Mimi imeniuma ndugu yangu. Yaani inaonekana kabisa wale kama yani lazima wawe wapenzi. Kwa sababu kwenye mazingira kama yale watu kibao naona wale lazima wapenzi. Wameshikana kabisa, sasa unajua wanatamba muda wote. Si unajua mwenyewe muda mrefu mwanangu demo nafuatilia. Ya, mimi naelewa. Sasa nimemkuta na mshamba mmoja hivi afu yani anaonekana mgeni tu ana lolote mwanangu. Si unajua mimi roho imeniuma wewe familia yangu. Sikia sasa ndugu yangu. Mimi nitachekecha nijue tu jamaa apatikana wapi ili tukumjie. Hamna noma ndugu yangu. Hiyo nzuri. Hiyo. Tena pamoja. Sahihi. Wow. Wewe vipi jamani? Vipi nini mshamba unakuja miji watu unajikuta namba au vipi? Mablo. Mbona sielewi mnazungumzia nini? Uelewi nini mshamba wewe? Sikiliza wewe wakuja hapa. Afu ni shamba sana. Wewe mtoto Zawadi achana naye. Sawa, si tupo hapa kitambo. Afu mji ndo wetu. Ila onyo wewe. Ukiendelea naye si tutajua cha kufanya. Au unasemaje nini? Tasikia mwanetu. Yule mtoto Zawadi achana na. Yaani tukikukuta naye tena, sisi tutajua tufanye nini au vipi? Oya, kama ulivyosikia wana, sitatutaki masikudumbwi wala chula umfuatilie. Chuchu, yani maana ya chuchu, unajua unatuelewa. Asije kama mengine ukatufuatafuata. Ndo kama hivyo. Wewe ni wakuja tu, si ndio wenye mji. Afu unajikuta acha kushoboka na vitu visivyo kuhusu. Hiyo mieyusho mwanangu. Hiyo mieyusho, yani unayeyusha mwanangu, utakuja uponze shauri yako. Sasa sikiliza. Hili onyo la mwisho. Nikija tena kukuta na ule demu, tutachokifanya tutakijua wenyewe. Sawa Bobu? Hapo mshamba. Umeelewa wewe? Umeliwa mwanangu. Kuna mwingine? Hamna mwingine. Mimi naondoka na hela. Wewe lenyewe wewe kabahatisha. Kuna mwingine? Unaweza dogo. Mimi siwezi kucheza. Wewe unabahatisha. Kama mwingine au ni hapo. Wewe umesikia? siwezi kucheza tena. Umesikia? Huyu keshafeli tayari. Kuna mwingine? Hamna mwezi wewe. Kuja hapo.
Panda tucheze. Cheza naye wewe si bingwa. Unajiamini mwanetu au vipi? Hakuja umwezi. Toa akatoa 20,000 wanangu. Atamweza sasa. Acha acheze naye. Yes alishinda kwangu mimi kasema kashinda anaweza. Wewe Acha acheze naye. Au unalo? Oa, sehemu hii hamna ananiweza mimi. Sawa. Ngoja tuone. Pande juu. Ngoja tuone. Panga ndugu yangu Babloja, panga tuondoke. Panga tuondoke. Sikilizeni niwaambie. Mimi huaga sina maneno mengi. Panda juu nikuonyeshe kazi. Limeisha na limeisha. Wakuja kachukua 40. Limeisha na. Oa mnaona hii 40 yake mnaona? Mnaona? Oa vipi mwanangu? Pesa kupita kwenye anga zangu mwanangu wewe. Unajikuta nani kwanza? Tulia mzee. Yaani kama inakushinda michezo midogo kama hii, utamweza mtoto Zawadi kweli? Unasemaje? Ngoja basi tulia. Ngoja tulia. Sikizeni mimi basi. Oa. Messi Manila tumecheza Manila. Hapo ngoja basi tumecheza ushahidi huko umeliwa. Ushaliwa. Yule kaleta dharau sitamfuata. Hapa tusiharibu kwetu. Mwanangu wewe mshamba. Sawa mimi naelewa. Tolo mdogo wangu. Mbona siku zinazidi kwenda alafu sioni kinachoendelea? Shida ni nini? Brother. Mimi nadhani mambo mazuri yataki haraka. Kwa hiyo tusubiri tu kidogo. Kila kitu kitakaa sawa. Naona siku zinazidi kwenda alafu sioni chochote kile. Mtolo, ina maana umesahau kabisa alichofanyia mzee wetu, si ndio? Hapana bro. Nakumbuka kila kitu. Lakini hakuna cha lakini. Kama umeshindwa niambie nijue nafanyeje. Mtolo, nakupa wiki moja. Ukishindwa najua nini cha kufanya.